Yeah, this is a boy Tuff G. Na leo nafanya kitu inaitwa hustle and beauty. Nataka kujua kazi ya watu vile wanafanya na chenye wanafikiria about economy ya hii nchi size vile iko. Juu we are all Kenya, lazima tutake kujua what's up, what's popping up. Na zaidi ya hiyo wana biashara na watu wote wenye majiajiri wanafikiria aje kuhusu biashara na vile menendo ya pilka pilka ya kila siku inaendelea. Sawa, so, let's go and see. Yeah. Mara ingine tena ndani ya Hustle and Beauty. Leo niko ndani ya Danix. Yep. Entertainment pale kucheza FIFA games, Fortnite. Yes. Yep. Na niko na maswali kadhaa kwake kuhusu hii kazi ili aweze kutufafanulia zaidi mbona vijana mnafaa kujituma, si ndio? Hasa yake beauty ya hii kazi na kuzidi, si ndio? Kwa majina unaitwa nani? Danix. Danix jina hapa kazi. Okay, Danix, how is the business in business inaenda fiti kama unaona kama venye watu wengi wakienda wakienda holiday. Wana kama wanacheza wanavunja sasa on weekends na kuanga fiti. So after like I don't know like sasa tuseme watoto wamefunga shule and hustle inaenda fiti kama saa hii unaona venye ni kubaya. Saidi kubaya. Saidi siwezi sema ati mambo iko fiti. Saidi kuko down. So bado unangoja kwa harvest. Saidi tunangoja. Yeah. Okay. Yeah, yeah. So kazi inaenda fiti wakati watoto wako nyumbani, juu most of the games watoto wao wanacheza. Alafu anatuambia wakifunga wakirudi shule, yeye anabaki akiumia huko na anashinda kulikwaje. Yaani jua limewaka. Yeah, yeah. Hata ukiangalia vile iko, hauoni watu wengi, si ndio? So, biashara ya games, it's all about the place you are in. Na uzuri wake ni the more customer you have, the business you must have. Mostly, unasema ni watoto wa? Watoto wa high school, watoto wa primary, yeah. Unaona? Sasa, unajua kucheza, yani hakuna game mjini. Mini pro. Mostly, unapenda game gani? This game here, Fortnite. Yeah? Which is a Fortnite? Yeah, online. Nachezangwa online. Online. So, ukiona mtu online? Ukiweza kuwa na mafriends wa online, kama hawa kwa hapa, kuna kina mabisho wako hapa, nikiweza waongelesha, utawasikia. Oh, yeah. Kuna mabisho kona already? Yeah, yeah, hadi wa hawa. Hadi wa majuu. Mmoja anaitwa nani? Mmoja anaitwa Clifton. Clifton, ni sweat, unawaitanga sweat, kama unajua kucheza, unaitwa sweat. Sasa mii siko sweat, lakini ni pro. Kuna sweat na pro. Sasa sana nani ya kujia mingini? Ya kujia angwa, lianzanga kitambo because, unajua sisi ni wale unacheza tu kipata chance. Okay. Yeah, yeah. So, unazanja bia Cliff, akiwa hapo kwenye nasikiza? Hi Chris, na mwambia tu I will salute him because you have akona crowns. So, hii game nachezangwa na crowns. The more crowns you get, the more sweaty you become. Okay. Yeah, yeah. Okay, na mwambia thank you. Okay, sawa. So, mtu anaweza kupataje through kazi yako Facebook? Facebook si yuko, Facebook tuliacha. Niko Threads, hadi najiita Threads, legend me on Fortnite, epic my account name. Na watu wengine, Instagram, Danix, _254. Na watu wengine, TikTok, Danix T. Okay, tumekuwa ndani ya entertainment again. So, nishajua, kama kuna wanafunzi wako ndani ya shule, biashara hamna. Kama wako home, biashara iko. So, jua, beauty ya hii kazi ni the more customers you have na watu wenye wanajua kucheza game. Na zaidi ya hiyo, Danix ametuambia, anapenda game inaitwa Fortnite. So, next time, let's see who's next. Sant Danix. Yeah. Thank you very much. Sawa. Sawa, jama. Ah, okay.